nguvu za Roho Mtakatifu. Achilia wokovu na uponyaji wako katika maisha yetu. Achilia kibali na uponyaji na ushindi kwa kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu tumeomba na tunashukuru. Amen. Biblia inasema katika Matendo 24:14-15, Biblia inasema ya kwamba, lakini ninakubali kwamba mimi namwabudu Mungu wa baba zetu, mfuasi wa njia ile ambayo wao wanaiita dhehebu. Ninaamini kila kitu kinachokubaliana na sheria na kile kilichoandikwa katika manabii. 15, nami ninalo tumaini kwa Mungu ambalo hata wao wenyewe wanalikubali kwamba kutakuwa na ufufuo wa wafu kwa wote wenye haki na wasio na haki. Amen. Kila mahali ambapo Paulo alienda, mara kwa mara kulikuwa na ufufuo, ile tunaita revival, ama kulikuwa na vurugu. Mahali ambapo Paulo alikuwa anaenda akihubiri injili, na mahali ambapo tunasoma Paulo anaenda Yerusalemu, na kumekuwa na vurugu kwa sababu kuna watu ambao wamedai ya kwamba Paulo amepeleka mtu mmoja wa watu wa kimataifa hekaluni, watu wa kidunia, the Gentiles, ya kwamba amewapeleka hekaluni. Na kulingana na maandiko Agano la Kale, mtu yoyote wa mataifa akiingia katika hekalu, basi alikuwa auliwe, ama kifo ndicho kilikuwa anaadhibiwa wakati ule. Lakini ni kwa sababu walikuwa wamemuona Paulo na hao watu katika barabara za Yerusalemu, lakini hapo amewaingiza katika hekalu. But kukakuwa na vurugu, wakimshtaki Paulo ameuingiza mtu wa kimataifa hekaluni. Hiyo vurugu ilipoendelea sana na ikapita kiasi, kuna mkuu mmoja wa askari ambaye alikuja akamnyakua Paulo na kumwokoa Paulo. Na kabla hata mfikishe mahali pa huko ndani, Paulo akajiomba kwa huyo mkuu wa polisi ama askari apewe nafasi awazungumzie hao watu. Na Biblia inatuambia mahali pale alipofungua kinywa chake kuzungumza, akazungumza kwa Kiebrania, na watu wakashangaa ya kwamba anazungumza lugha ya Kiyahudi. Na alipokuwa walipotulia na wakaanza kumsikiza, tena wakaanza vurugu alipotaja, kwa sababu alikuwa anasimulia jinsi ambavyo aliokolewa akienda Damaski, na vile ambavyo aliteuliwa kuwa mhubiri wa kwa watu wa mataifa. Alipotaja mataifa ya kwamba yeye ni mhubiri kwa watu wa mataifa, wale watu tena wakaanza vurugu tena. Basi askari wakaharakisha, wakamkimbiza, wakampeleka mahali pa siri. Baadaye, hiyo ni vurugu ya pili. Vurugu ya tatu ilitokana alipoitwa kutoa ushuhuda na ushahidi wa mambo ambayo alikuwa anashtakiwa, na kawa yuko mbele ya viongozi 70, kwa sababu serikali ya Israeli iliongozwa na wazee 70. Aliposimamishwa pale kujitetea, akaangalia, akaona
hao viongozi sabini, nusu yao ni Wasadukayo na nusu yao ni Wafarisayo. Sasa Wasadukayo hawaamini kuhusu miujiza, hawaamini malaika na hawaamini ufufuo. Paulo alipotazama akaona wengine ni Wafarisayo na wengine ni Wasadukayo. Katika ushuhuda wake akasema ya kwamba leo hii nimesimamishwa hapa kwa sababu ya mambo ya ufufuo. Aliposema mambo ya ufufuo, na Wafarisayo ni wale wanaamini ufufuo, Wasadukayo hawaamini ufufuo, basi Wafarisayo wakasema hatuoni hatia na mtu huyu. Kama mambo yake ni kuhusu ufufuo, sisi tunaamini katika ufufuo. Basi inasema mara ya tatu kukaanza tena kuwa na furugu wengine katikati ya Wasadukayo na Mafarisayo mahali pale. Basi Paulo tena kaepeshwa na maskari akafichwa tena. Biblia uzidi kusema ya kwamba kijana mmoja wa dada yake Paulo, Anefi, akaja akamwambia Paulo akiwa hapo korokoroni, akiwa hapo gerezani, ya kwamba kuna watu 40, kuna wanaume 40 wamechukua kiapo ya kwamba hawatakula chochote mpaka wamwangamize Paulo. Na huyu kijana akasema ya kwamba katika ile kiapo ya hao watu 40 wanaenda kuitisha ya kwamba askari wakubali Paulo aende akajaribiwe Yerusalemu, na atakapokuwa kisafirishwa kwenda mahali pale watajitokezea wamuue Paulo. Basi Paulo aliposikia jambo lile akamuita mkuu wa askari ama ule askari, akasema huyu kijana apelekwe kwa sababu wako na ripoti. Basi akaenda akashuhudia mkuu wa askari akisema ya kwamba kuna watu hao 40 ambao wamejipanga kumuua Paulo na wanaenda kuomba ruhusa apelekwe Yerusalemu. Ule mkuu wa askari aliposikia vile, basi akaamua ya kwamba atasafirisha Paulo kutoka Yerusalemu ampeleke mahali kunaitwa Caesarea, 60 miles huko Rome. Akasimame mbele ya governor aliyekuwa anaitwa Felix, ndiye alikuwa anaongoza kama governor wa eneo hiyo. Na pamoja na Paulo akapeana askari 200 na watu wengine 70 na watu wengine 200. Kwa hivyo kusema ya kwamba Paulo anapoanza hii safari ya kwenda kule Caesarea amezungukwa na watu 470. Hakuna vyovyote wale wanaume 40 ambao walikuwa wamejinyima chakula mpaka wamuue Paulo, hakuna vile wangeanza kumfikia. Amezungukwa na watu 470, watu 200 wakiwa ni askari. Paulo akasafirishwa akapelekwa mpaka huko tunasema Caesarea, huko Rome. Mahali sasa tunasoma ni wakati anaingia katika kesi nyingine. Sasa hawa Wayahudi wametafuta wakili ambayo Biblia inatuambia mahali pale jina lake aliitwa Tertullus, wakili ambaye alikuwa maalum, tunaambiwa na Biblia ya kwamba he was a very excellent debater. Ni mtu ambaye akisimama kutoa kesi yake alikuwa anapanga maneno yake vyema na ushuhuda wake vizuri. Huyo ndiye ambaye Wayahudi walikomboa kwenda kusimamia kesi kumshtaki Paulo. Basi sasa mahali ambapo tunasoma Paulo anashitakiwa kama kiongozi wa dhehebu ambayo inakeuka mambo ya Kiyahudi na mambo ya Biblia. Anafiakiwa kama mtu ambaye ameleta vurugu katika nchi ya Waisraeli katikati ya Wayahudi. Lakini ile kitu ambacho inanifurahisha, kuna mambo ambayo yalikuwa ya uongo Paulo akiekelewa.
aweze kuhukumiwa kifo. Lakini mahali tunasoma Paulo anasimama na kusema, ingawaje kuna mambo mengi ambayo ni ya kuwekelewa, kuna mambo ambayo mimi nasimama kusema hapa nishitakiwe. Kuna mambo ambayo nimesimamia. There are some things that I'm guilty of. Kuna mambo, Paulo anasema, kuna mambo siku ya leo mimi siaibiki. Na kama nitashtakiwa katika ile mambo, then I am guilty. Katika mstari wa 14, 15, mambo tatu. Na jambo la kwanza, anasema mimi ni mfuasi wa njia. I am a follower of the way. Number one. Anasema ya kwamba, mimi niko guilty. Mimi nishtakiwe. Ya kwamba, mimi ni mfuasi wa njia. Sasa nataka ujue ya kwamba, katika Biblia, sio kama leo. Siku za Biblia, watumishi wa Mungu hawakujulikana sana kama Wakristo. Leo hii sisi tunaitwa Christians. Siku ya Biblia, akina Paulo hawako wanajiita Christians. In fact, jina Christianity ama Ukristo imeandikwa mara tatu peke yake katika Biblia. Imeandikwa mara ya kwanza kule Antioki. Waliwaangalia wakawaita Wakristo. Lakini haikuwa jina ya kujivunia, ilikuwa ni jina ya madharau. Hawa ni Wakristo. Mara ya pili imeandikwa wakati mfalme mmoja anaitwa King Agrippa, katika Acts chapter 26, Paulo anapotoa ushuhuda wake, King Agrippa anasema uko karibu kunishawishi niwe Mkristo. Hiyo ni mara ya pili. Mara ya tatu inaandikwa na Petro, katika barua za Petro. Lakini Wakristo walikuwa wanajiita jina yao katika Biblia, walikuwa wanajijulisha kama watu wa njia. That was their name. Mara sita, mara tatu wanaitwa Wakristo. Mara sita katika Biblia wanaitwa watu wa njia. The people of the way, the followers of the way. Wanapewa sifa. Ina muhimu gani? Ina maana gani? Ina maana kwa sababu wakati Kristo alikuja hapa duniani, alikuja kuonyeshana njia ya kuishi. Alikuja kufundisha jinsi ya kuishi. Kuna njia. Na Yesu mwenyewe akasema katika Yohana 14 mstari wa 6, Yesu mwenyewe akasema, mimi ndimi njia na uzima na ukweli, hakuna ajaye kwa Baba ila kupitia kwangu mimi. So Yesu alikuja kufundisha na kutuonyesha njia ya kuishi. Na kwa hivyo wale ambao waliitwa Wakristo, ama wale tunaita Wakristo leo, ambao walifuata njia, na ndio Paulo anasema mimi ni moja ambaye ni mfuasi wa njia. Ni njia gani tunazungumzia? Njia ambayo ni Yesu. Na tunaposema ya kwamba sisi ni wafuasi wa njia, tunamaanisha ya kwamba tumeamini katika huyo Yesu. Hii njia ambayo tunasema, it is a person. It is not a program. Sio hatua. Sio hatu. Si mara mingi tukisoma vitabu ama tukienda katika seminars, tunaambiwa njia kumi, ama tunaambiwa njia tano, ama njia 15, ama njia saba. Njia za kujisaidia, njia za kusimama, njia za uponyaji, njia za ufanisi, njia za baraka, njia za miujiza. Tunapewa njia kadhaa. Lakini katika Biblia,
ni njia moja, ni hatua moja tu ya kuamini katika kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Wanapewa sifa. Nataka kusema ya kwamba jawabu yetu, muujiza wetu, baraka yetu, ushindi wetu hauko katika hatua mingi. Uko katika hatua moja ya kufanyika mfuasi wa Yesu Kristo. Uwe na ushirika wa undani, ushirika wa karibu sana na huyu Yesu. Paulo anasema, kama nitahukumiwa, nihukumiwe kuhusu hii. Ya kwamba number one, mimi ni mfuasi wa njia. I'm a follower of Jesus. Mimi ninaamini Yesu. Ninaamini Yesu. Ina maana ya kwamba ninaamini amefufuka, amekufa kwa sababu ya dhambi zangu, amefufuka, na kwa sababu amefufuka anaishi ndani yangu ili kufanya mambo ndani yangu na kufanya mambo kupitia mimi. I am a follower of the way. Number one. Number two, ninaamini maandiko. Jambo la pili hapo, anasema ya kwamba kama nitahukumiwa, kama nitapatikana nina hatia, hatia yangu ni hii, ninaamini katika njia. Number two, ninaamini maandiko. Na anasema maandiko katika sheria na katika manabii. In the law and in the prophets. Anamaanisha ya kwamba mimi ninaamini maandiko, ya kwamba maandiko inaelekezea Yesu. Kumbuka wakati Paulo anazungumzia hakuna agano jipya. Maandiko ilikuwa tu agano la kale. Hakukuwa na agano jipya wakati huo. Basi anasema ya kwamba ninaamini katika maandiko ya agano la kale, ya kwamba inasimamia, inazungumzia, inaelekezea Kristo. Hivyo ndivyo anasema. The law, the prophets, the Old Testament, agano la kale ni kuhusu Yesu. Ni kuhusu Yesu yote. Isaiah 53 inazungumzia kuhusu Yesu Kristo, jinsi ambavyo atahesabiwa na wenye dhambi. Na tunajua kwamba Yesu alipotundikwa msalabani, kulikuwa na mwizi pande ya kulia, kulikuwa na mwizi pande ya kushoto. Zaburi 22 inazungumzia jinsi Yesu atakavyosulubishwa akilia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Zaburi 22 mstari wa kwanza. Zaburi 22 ukienda mstari wa 16, Daudi anasema jinsi atakufa, ya kwamba mikono yake itasulubishwa na miguu yake itawekwa pia misumari. Daudi akiandika miaka elfu moja kabla Yesu Kristo kuja duniani, Daudi aliandika ya kwamba Yesu atakufa kwa kusulubishwa. Na wakati huo hata hakukuwa na mambo ya kusulubishwa. Mambo ya kusulubishwa ilikuja na Warumi. The Romans ndio walileta mambo ya kusulubishwa. Lakini Daudi akaandika hata kwa kupitia roho wa Bwana. Mtu kama Zakaria, Zakaria akasema ya kwamba huyu Yesu atasalitiwa na rafiki wake, akizungumzia kuhusu Judas. Na akasema hata atauzwa kwa senti 30. Na hizo senti zitarushwa hekaluni, zitachukuliwa na makuhani na ziende zikanunue shamba mahali pa watu kuzikwa. Mtu kama Mika 5:2 akaandika na mahali Yesu atazaliwa, ya kwamba atazaliwa katika mji unaoitwa Bethlehemu. Maandiko zaidi ya 300 verses in the Old Testament tayari zilizungumzia na zikaandikwa kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, maisha yake, na hata kifo na ufufuo wake. Mtu kama Danieli 9, Danieli alisema mpaka ile siku, the exact date, wakati Yesu atatembea na punda kuingia Jerusalem.
the exact date. Ina maana ya kwamba ndio Paulo anasema sasa ya kwamba kama nitashtakiwa mimi sikatai ya kwamba kuna vitu ambazo ninaamini, kuna vitu ambazo ninasimamia. Na jambo la kwanza ya kwamba mimi ni mfuasi wa njia, na jambo la pili ya kwamba maandiko yote inamzungumzia huyu Yesu na mimi ninaamini katika maandiko. Ona pesa hiyo. Ya kwamba Paulo anasema ninaamini neno ni la kweli. Neno ni la kweli. Na yale ambayo yameandikwa ni mambo ambayo yalitukia. Na anasema ili muamini ni mambo ambayo ni ya, ilikuwa ya kweli, sio historia tu. Yesu mwenyewe alipokuwa hapo ulimwenguni alizungumzia kuhusu mambo ya agano la kale. Labda unaweza ukasema hatuwezi amini kwa sababu Yesu halikuwa mtu. No, mtu. Lakini mtu akiwa mwanadamu unaweza ukakosa kuamini ujumbe wake. Sababu mwanadamu anaweza kuwa na uongo ndani yake. Lakini Yesu sio mwanadamu peke yake. Yesu ni Mungu. Na kwa sababu ni Mungu, na alidhihirisha, alithibitisha ya kwamba yeye ni Mungu. John chapter 2 verse 19. Ili aweze kudhibitisha yeye ni Mungu, yeye ni tofauti na manabii, yeye ni tofauti na viongozi wengine. Yesu mwenyewe akasema, nitawaonyesha ishara moja ya kudhibitisha ya kwamba mimi niko juu ya Mohammed ama juu ya Buddha ama juu ya Confucius ama juu ya Hare Krishna ama juu ya kiongozi mwingine yoyote wa kidini. Yesu akasema hivi, nitawapatia ishara tu moja, muangamize hii hekalu, akizungumzia mwili wake, na baada ya siku tatu nitaufufua tena, nitajenga tena. Na Yesu alikufa na akafufuka, na katika ufufuo wake akadhihirisha that he is God. Na kwa hivyo kama yeye ni Mungu, na yeye ni Mungu, akiwa Mungu alizungumzia kuhusu Lutu, akazungumzia kuhusu Sodoma na Gomora, akazungumzia kuhusu the Queen of Sheba, akazungumzia haya yote, akazungumzia kwa jinsi ya kudhihirisha ya kwamba neno la Mungu, it is true and we can believe in the word. Bwana apewe sifa. Na hakuna yeyote anaweza kuaibika kama unashtakiwa, kama utashtakiwa kwa kusimama juu ya neno. Let it be. Biblia usema katika Matthew 24 verse 35. Matthew 24 verse 35. Biblia usema ya kwamba bingu na ardhi zitapita, lakini neno la Mungu litasimama. Bwana apewe sifa. Nasema hivyo kwa sababu kuna wakati utajipata ukidhiakiwa kwa sababu ya neno. Usiaibike kama wewe ni dada, kama wewe ni ndugu, unavutwa kazi, unatukanwa, unapatana na vita kwa sababu umesimamia neno. The truth is, hata wanakupiga watapita, lakini neno la Mungu litasimama. Wala pesa. Na Paulo anasema hapa, mimi I am guilty of two things, three things. Ya kwanza, ya kama mimi nafuata njia. Nafuata njia ambayo Yesu ametudhihirishia, the way to live. Number two, ninaamini katika maandiko. Ninasimama katika maandiko. Ninafuata maandiko. Ninaishi katika maandiko. Amen. Ya tatu, akasema ninaamini katika ufufuo. Na akasema ufufuo wa wenye haki na ufufuo wa wale ambao sio wenye haki. I believe in the resurrection. That's what Paul is saying. Verse 15. Sema ninaamini katika ufufuo. Vitu tatu ambazo ninasimamia, vitu tatu ambazo ninaishi nazo. Ninaishi katika njia, naishi katika ndani ya Yesu Kristo. Jambo la pili,
naishi katika neno. Jambo la tatu, mimi naishi na utumaini, tumaini ya ufufuo. Na mimi nataka kusema hivi wapendwa, nataka kuambia wapendwa, siku inakuja kutakuwa na ufufuo. Ufufuo wa kwanza ni ufufuo wenye haki. Ni ufufuo wa Kristo. Wale ambao wako katika njia, wale ambao wanaamini katika neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba tarumbeta itapigwa. Na walio haki ndani ya Yesu wamekufa, hao ndio watafufuka kwanza. Kisha sisi ambao tuko hai tutaunganishwa nao angani tumlaki Yesu. 1 Thessalonians chapter 4. Na tutaenda mbinguni. Na Biblia inasema ya kwamba tutasimama katika kiti cha enzi cha Kristo. 2 Corinthians 5:10. Romans 14 verse 10. Biblia inasema kwamba tutasimama kwa kiti cha hukumu, kiti cha Yesu Kristo. Wapendwa, kuna siku ya hukumu inakuja. Na kila Mkristo waamini wote, sisi ndio tutakuwa wa kwanza kuhukumiwa. Lakini habari njema ni hii. Hakuna yeyote hapa atahukumiwa katika dhambi, sababu tumeamini katika Kristo. Kuamini Yesu inamaanisha nimeamini dhambi zangu amenipia. Sema amen. Inamaanisha nina imani makosa yangu yote ilihukumiwa msalabani miaka 2000 iliyopita. Na Mungu wetu ni Mungu mwenye haki. Hakuna vyovyote Mungu atalipisha deni mara mbili. Haizi lipisha deni mara mbili. Kama ulilipiwa deni na Yesu msalabani na umeamini, ina maana tutakaposimama mbele ya Mungu hautalipishwa deni ya dhambi tena. Hukumu ambayo itakuwa inaendelea kwa Kristo wakati wa ufufuo ni hukumu ya kulipwa. Watu watalipwa. Masaa uliyojitolea kwa kazi ya Mungu, kujitolea na mali yako, kujitolea na karama na nguvu zako, vipawa ambazo Mungu amekupea, kwa sababu kila mmoja wetu kuna neema ambayo tumepewa. Every one of us. Ephesians 4 verse 7. Waefeso 4 mstari wa 7. Biblia inasema ya kwamba Mungu amekirimia kila mtu neema. Kuna neema umepewa. Neema yako sio neema yangu. Neema yako sio neema ya jirani yako. Lakini uko na neema. Na sio neema peke yake. 1 Corinthians 12 verse 3. Akorinto wa kwanza 12 mstari wa 3. Biblia inasema kwamba kila mmoja wetu tumekirimiwa kiwango cha imani. There is a measure of faith ambao umepewa. Sasa lazima tufanyishe kazi hiyo neema. Lazima tufanyishe kazi hiyo imani. Fanyisha kazi vipawa zako. Kwa sababu siku moja kutakuwa na ufufuo. Na utakapofufuliwa na Wakristo wengine, hautaki kusimama mbele ya Mungu uaibike. Kwa sababu ulipewa talanta lakini ukaizika. Wewe utaokoka, lakini kazi ambazo ulifanya itakapopitishwa kwa moto iteketee. 1 Corinthians 3 verse 12 and 13. 1 Corinthians 3 verse 12 and 13. Wengine wanajenga na dhahabu, wengine na fedha, wengine na mawe ya thamani, lakini wengine na nyasi, wengine na udongo, wengine na mbao. Na kazi ya kila mmoja wetu itapitishwa katika moto. Na Biblia inasema ya kwamba kazi yako ikiteketea katika ule moto, binguni utaingia, nafsi yako utaokoka, lakini hautalipwa chochote. You may say it doesn't matter. It will matter that time. Wengi unaweza kufikiria shughuli yako tu ni kwenda binguni, lakini watu watalia wakati utaangalia watu wengine walikuwa na masaa kama ile ulikuwa nayo, walikuwa na wakati kama ule ulikuwa nao.
walikuwa na nafasi kanisani kuhudumu. Nafasi kama ile uko nayo, but hao wakafanyisha kazi talanta zao, wewe ukakalia, wewe ukakuwa mzoefu katika talanta zako na katika baraka zako. They will cry. Lakini wapendwa, Paulo anasema ninaamini katika ufufuo. Na ufufuo wa kwanza ni ufufuo wa Kristo. Bwana apewe sifa. Na baada ya hapo, hawa wa Kristo ambao walikuwa wamefufuka, Biblia inasema kwamba tutakuja na Yesu, ile tunaita kurudi kwa Yesu kwa mara ya pili. Na kutakuwa na kutawala duniani miaka 1000. Baada ya hiyo miaka 1000, kutakuwa na ufufuo wa pili. Sasa ufufuo wa pili ni ufufuo wa watu ambao hawakuamini ndani ya Yesu. Ufufuo wa watu ambao hawakuokoka, hawana ushirika, uhusiano na Yesu. Imeandikwa katika Revelation chapter 20. Biblia inasema ya kwamba baada ya miaka 1000, miaka 1000 tumetawala na Yesu, ile tunaita millennium. Baada ya kutawala na Yesu miaka 1000, kutakuwa na ufufuo wa kila mtu. Na watu wote watakapofufuka, hata wale sasa wajaamini, Biblia inasema kwamba watahukumiwa. Lakini wakati huo itakuwa sasa ni hukumu ya dhambi. Na hukumu ya dhambi ni hii, ya kwamba hawakuamini katika njia ambayo Yesu alipeana, ama Mungu Baba alipeana. Hawakuamini katika maandiko. That will be the judgment. Dhambi ambayo watu watahukumiwa. Hakuna mtu atahukumiwa ulevi. Watu watahukumiwa usherati na mambo kama haya. Watu watahukumiwa ya kwamba ingawaje walikuwa na dhambi, walikataa kuamini ya kwamba dhambi zao zimelipwa na wamesamehewa msalabani. That will be the judgment. That will be the judgment. The judgment will be you don't believe. Ulikataa kuamini ya kwamba dhambi yako imelipwa. Wakati mmoja nilienda kuhubiri hapa kwa Matanga pale All Saints, kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa ameaga, lecturer wa KU, na nikaenda kufanya ibada katikati. That was in 2015. Katikati yetu kulikuwa na, by then, senator wa Murang'a Ken Bigetora alikuwa pia katika ile Matanga. Na aliposimama kuzungumza akasema kitu na watu wakashtuka. Aliposimama kuzungumza akasema kila mtu ataenda mbinguni, na akanyamaza, na watu wakashtuka, kwa sababu katika ufahamu wetu sio kila mtu atakayeenda mbinguni. Akasema kila mtu ataenda mbinguni, watu wameshtuka. Akaendelea kuzungumza akasema, lakini sio kila mtu atakaa mbinguni. And at that point I understood. Kila mtu ataenda mbinguni. Kila mtu atasimama mbele ya Mungu. Everybody will appear before God. Kila mtu ataenda mbinguni. Swali ni wangapi watabaki? Kwa sababu kuna watu wataingia mbinguni, wapige goti na wakiri Yesu ni Bwana, na baada ya hapo waelekezwe jehanamu. Huo ni ufufuo wa pili na kifo cha pili. Lakini kwetu sisi ambao tumeamini kama Paulo, Paulo anasema three things I'm guilty. I'm guilty of these three things. Number one, mimi ni mfuasi wa njia. Mimi ninamfuata Yesu. Mimi naishi na maagizo ya Yesu. Number two, mimi naamini maandiko. Vile maandiko inasema, mimi naamini katika maandiko. And number three, ninajua ya kwamba kutakuwa na ufufuo. Mwanadamu hakufi kama mnyama. Tukishakufa, in fact Paulo anasema, ninapomalizia katika Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 8, anasema kutoka katika mwili ni kuwa karibu na Yesu. To be absent from the body is to be present with the Lord. Kwa hivyo kuna maisha baada ya hii maisha. Na anasema mstari wa kwanza, 1 Corinthians 5, mstari wa kwanza hadi wa tatu, anasema huu mwili ni hema. Huu mwili ni hema.
Wacha kushughulikia mwili sana. Watu washughulikie hema sana. Hema ni kitu cha wakati kidogo, na hema ni kitu ambayo inaweza ikaanguka anytime. Hema, a tent is not strong. Ni kitu inaweza ikaanguka anytime. Hema ni kitu inaweza badilika wakati wowote. Na huu mwili ni hema. Lakini anasema ya kwamba tutakapotoka katika hii hema, kuna makao tunatengenezewa mbinguni. Yesu alisema msifadhaike, ninawatengenezea makao. Mimi ningependa kusisitiza ya kwamba wacha tuishi tukiwa na tumaini, kuna mahali tunaenda. Kuna mbinguni ambayo tumeitiwa. Hebu tusimame kwa miguu yetu.